Barabara mpenzi mtazamaji wa kituo chako namba 1 cha Sam TV, kipindi ambacho waziri wa elimu anatazamiwa kutoa matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022 wakati wote kuanzia sasa hivi. Grading system ya mwaka 2022 imeweza kutolewa, yani ile grading system ambao walikuwa wanatumia kuweza kulenga ama kugeji wanafunzi kwa kila somo ambalo waliweza kufanya mwaka 2022 ama kwa kila somo ambalo wanafunzi walikuwa wanasoma. Ningependa niweze kukuchukua mbio mpenzi mtazamaji kwa ile grading system ya mwaka 2022 ambayo imeweza kutolewa. Grade ya A itaanzia na pointi 12. Grade ya A minor itaanzia pointi 11. Grade ya B plus itaanzia pointi 10. Grade ya B plain itaanzia pointi 9. Grade ya B minor itaanzia pointi 8. Grade ya C plus itaanzia pointi 7. Grade ya C plain itaanzia pointi 6. Grade ya C minor itaanzia pointi 5. Grade ya D plus itaanzia pointi 4. Grade ya D plain itaanzia pointi 3. Grade ya D minor itaanzia pointi 2. Pamoja na ile grade ambayo mwanafunzi yeyote hata itaama hata taka kupata grade ya E itaanzia na pointi 1. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, matokeo hayo yataweza kutolewa wakati wowote kuanzia sasa hivi, jinsi ambavyo waziri wa elimu aliweza kusema kwamba atatoa matokeo hayo wakati wowote kuanzia leo siku ya Jumatatu tarehe 9 Januari mwaka 2022, yani 23 kuniradi, baada ya usaishaji wake kuweza kukamilika. Kile ambacho tunawaambia kutoka kwa kituo chetu namba 1 cha Sam TV ni success kwa yule mwanafunzi ambaye aliweza kufanya mtihani wake mwaka 2022. Tunamtakia aweze kupata alama ya kuweza kujiunga na chuo kikuu. Langu jina linafahamika kama Sauti ya Taifa.